Hello guys, habarini na hope mko sawa. Leo nitaenda kuonyesha hii keki ya sufuria ya wali. So, nina fondant yangu tayari. Fondant yangu nimekanda mwenyewe. Laini, inavutika na kama hivyo. Tatumia dumi, hii ni dumi. Kama ni beginner unajifunzia kupamba na vitu kama hivyo. Zinauzwa tu bei rahisi. Kwa hiyo nitajiweka kwenye base hivyo kama kawaida. Then nitaenda kusukuma fondant yangu. Hapo nimepaka tu icing sugar kwenye meza yangu ili isishike. Kwa hiyo nimeshapima urefu wa dumi yangu na upana. Nitaenda kupima urefu wa fondant niliyokwisha kusukuma nione kama je, urefu unatosha kwenye dumi yangu. Kisha pima urefu kaona unatosha, basi utachukua fondant yako na dumi yako. Taenda kwanza kupaka buttercream dumi yangu ili fondant ishike inate vizuri. Kisha maliza, utasawazisha tu vizuri kiasi. Utaenda kuweka fondant yako. Utaizungusha vizuri hivyo. Kama yani process ni zile zile kama unapambia fondant kwenye keki tu ya kawaida. So tutaenda kusawazisha fondant yetu, utaisawazisha tu kama kawaida. Uhakikishe imenata vizuri, sikusumbue, utakata hizi fondant ambazo zimezidi huko juu. Hakikisha tunakata vizuri, usizidishe ili isije kukusumbua baadaye. Utakata tu vizuri namna hiyo, kisha maliza. Tutaenda sasa kuunganisha sehemu ya hapa pembeni. Na kabisa hapo utapaka maji. Unainatisha tu hivyo kiasi hicho. So tutaenda kukata hii sehemu, unaikata tu sehemu ambayo imezidi. Unaikata namna hiyo, hapo inanata kwa sababu kulikuwa na maji kidogo. So inakuwa inanata. Kisha fondant yako kwa nyuma haishiki maji. Utaisawazisha hiyo sehemu ambayo umekata ili angalau ule muunganiko upotee, yani usio unaonekana sana. Hata kama unaonekana iwe tu ni kwa kiasi ambacho hakichukizi, yani hakifanyi keki ionekane mbaya na vitu kama hivyo. Utakata tena hii fondant iliyozidi kwa huku chini, uhakikishe ndani yako iko vizuri. Then keki yetu itakuwa tayari, unaweka pembeni. Tunaanza sasa kutengeneza manjonjo mengine ya kufanya keki yetu iwe nzuri. So tutapima urefu wa dumi yetu. Hakikisha urefu ni ule ule. Hii hapa tutaenda kuiweka kwenye hapo juu, yani kwenye sufuria. Sasa hivi sufuria unakuta sufuria iko kama sijui nisemaje, kwa kwenye unakuta unashikia sasa sufuria. So tutaiweka hapo, tutaikandamiza hapo, hakikisha kabisa imeshika vizuri na iko kwenye shape nzuri kama hivyo. Kisha maliza kufanya hivyo, unaona kabisa kwamba imeshika vizuri. Utapaka maji kabla ya kugandisha hiyo nani yetu. Hapa tutaenda kutengeneza mishikio ya sufuria yetu. Mishikio unaweza kutengeneza wote ule utakaokuwa wewe umeona unakufaa. Mimi nimeona nitumie tu ambao sio mgumu, yani ni simple tu. Utakata nani iwe nene, hakikisha inakuwa nene. Then hapa tutachomeka stick ili iwe rahisi sisi kuchomeka hii mishikio yetu kwenye keki. Utapima, yani ili isifanyaje, isipinde, yani kwa sababu kwamba huu mshikio huko mashariki, mshikio huko magharibi. Hakikisha mishikio yako inakuwa level moja kama hivyo. Kama unavyoona mishikio yangu imekaa kama masikio ya mbwa, imelala. Nitainyanyua tu baadaye. Nimeiacha tu hivyo, lakini baadaye utaona picha. Hata kama ile mwanzoni umeona picha kwamba mishikio imekaa vizuri, so nitainyanyua baadaye. Hapa tunaenda kutengeneza carrot. Hakikisha una fondant ya rangi ya orange. Carrot si unajua jinsi ilivyo jamani, nene huko afu inakuja na pumwani inakuwa nyembamba. So utakisha unapata shape nani hivyo. Utaweka vile mistari nini vya fondant vya carrot. Tutaenda kuweka shina majani yale ya kwenye carrot.
Hakikisha una fondant yako ya kijani, yaani kama unatengeneza hii keki hakikisha una fondant ya kijani, orange, red. Yes, usikose vitu kama hivyo, vinatumika sana. So tunaenda kukipachika hapo. Kinapendezesha sana nani ya carrot, unakuwa unajua kabisa. Okay. Hapa tutaweka kashina ketu kadogo, kama unapenda utaweka ile shina kubwa ni sawa tu. Mapendekezo yako. So karoti yetu hapo tayari. Na hii hapa tunaenda kutengeneza njegere ambazo zimemenywa. Utaifanya tu hivyo, utahakikisha huko ndani unapata whey ambao utachomeka sasa zile njegere zako. Ukishafanya hivyo hakikisha tu hapo unaikunja kiasi. Utaanza kutengeneza vinjegere vyako hivi vidogo vidogo, unavipachika tu hapo. Ni simple tu. Kisha vipachika hivyo, unaviweka hapa pembeni. Tutaenda kutengeneza hii ni tuseme ni hoho. Hoho utaviringisha tu mviringisho wako wa duara, then utaweka tu mistari, inakuwa mistari 4. Juu utaweka shina hivyo tu. Yaani simple tu. Kama una muda pia unaweza kutengeneza pilipili, unaweza kutengeneza nyanya chungu, unaweza kutengeneza nyanya. Kwa hiyo inategemeana tu na wewe vitu vitakavyokuwa ni rahisi sana kwako kwa wakati wa kutengeneza. Na vitu kama hivyo utaweka tu ile shina, ingawa shina lake huwa linakuwa kama limepanda juu. Nafikiri hivyo, lakini nimetengeneza tu hivyo. Na hapa tunaenda kutengeneza upawa. Upawa. Nataka upawa wangu uwe na rangi fulani vya kijivu, kwa hiyo niliweka rangi nyeusi kidogo, hapo imeniletea rangi ya kijivu hivyo. Utatengeneza tu kama kirungu, baadaye kirungu sasa nani kama hivyo unavyoona nafanya. Ili umbo la upawa lifanyaje? Litokezee. Alafu kwenye upawa sasa nitaenda kuchomeka hii stick ya mishkaki. Utaichomeka stick mwanzo mpaka mwisho. Ili upawa wako kwanza uwe strong, usilegee, yaani usiwe legelege, uchomeke tu vizuri, then baadaye utarekebisha sehemu ambazo zimeharibika. Ili upawa wangu usiwe legelege, kwanza uwe strong. Hata kama na uhakikishe nani yako imepitiliza kama hivyo, hiyo sehemu itakusaidia kwenye kuchomeka sasa kwenye ile sufuria yako. Unaona kabisa mwiko au upawa umesimama, inakuwa namna hiyo. Hapa tunakata zetu karoti na hoho tutakazomwagia kwenye wali wetu. Hapa nina nozo ya M1 ile ndogo, M1 ndogo. Tutaenda kuweka buttercream ya kawaida tu, buttercream hiyo ni buttercream. Tutakata kama kawaida. Tutaenda sasa kujaza wali wetu. Tutaweka tu zile nyota mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha umejaza kila sehemu, yaani ionekane sufuria yako ilijaa kweli kweli. Hivyo tu, yaani simple tu. Kama utapenda kuweka tambi, utatumia ile nozo ya mpira, kuweka majani ya mpira. So mimi napendelea tu kuweka wali na vitu kama hivyo. Hakikisha tu sehemu zote zimejaa vizuri. Then hapo juu sasa nitaenda kuweka zile karoti zetu na hoho. Unaona kabisa inapendezesha. Hapo kwenye base sasa nitaenda kupanga vile vitu vyetu. Na vitu kama hivyo. Hii carrot nitaenda kuikatakata ionekane kwamba imekatwa. Yes. Hii keki za hivi zinapendeza sana kwenye kitchen parts. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa ile nani iliyozidi kwamba ndo nimetumia kuichomeka. Kama unavyoona mwisho wa siku keki yetu itaonekana namna hii. Na hapo juu nitaweka viwali hapo, ionekane kama nilikuwa nachota wali. Hii natumia ni steamer, natumia kutoa zile icing sugar na vitu kama hivyo. Bye.